Nimefurahi leo kufika hapa Keno. Unajua mara ya mwisho tulifika hapa, tulikuta polisi ako juu ya madhabahu na tear gas. Ndio mjue shetani ako na kiburi. Lakini mimi nimefurahi kufika hapa. Unajua huyo shetani alikuwa amemea pembe hapa Kenya. Na wale ambao walifanya hayo maneno vile Rigathi amesema sio ukweli. Actually ni mimi ndio ningewaomba msamaha. Kwa sababu hiyo serikali ni mimi na Uhuru ndio tulitengeneza. Si ndio? Lakini tukapata wafanyikazi wengine wa kiburi, wa madharau na wajinga wakakuja wakatupa tear gas ndani ya kanisa. Eh? Mnaona hiyo hasara tumepata? Lakini hao watu ambao walifanya mambo ya aibu, Mungu amewashusha. Na Mungu amewanyenyekeza. Na ili wajue kuna Mungu mbinguni, hakuna nafasi tena itafanyika katika taifa la Kenya. Na hii ni nchi ya Mungu. Na tunamheshimu Mungu kiasi hiyo.